na wenye umri wa miaka 23 na 36 mtawalia waliofariki kutokana na kupigwa risasi na polisi katika maandamano ya Jumanne iliyopita mjini Kibwezi katika kaunti ya Makueni imetolewa na mwanapatholojia Grace Midigo, na ambapo inaonesha kwamba walifariki kwa kufuja damu nyingi kutokana na majeraha ya risasi. Familia za waathiriwa zimeomba kutendewa haki, huku wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wakiongozwa na Haki Afrika Khalid Hussein wakisuta idara ya polisi kutokana na mwenendo wa kuendelea kuangamiza waandamanaji. Vile vile wamemtaka Rais William Ruto kuhakikisha utenda kazi bora wa maafisa wa polisi. Amesema wao watulipe hii. Tunaomba serikali iweze kuchunguza hili jambo na watupe msaada wowote ambao utapatikana ili kijana wetu Alex aweze kupata haki. Kama familia tunalilia serikali iweze kutusaidia tupate haki, na shirika lolote ambalo wana uwezo pia wanaweza kuja kutusaidia ili tuendelee na case legal process. Ni jambo ambalo ni ngumu, kama familia hatuna uwezo mwingi wa kuenda kutafuta lawyer, kufanya mambo mengi ya kwenda kotini. We're telling Inspector General Kanja, we must arraign these killer cops in court. They must face justice. These families require justice. Kenyans want to see justice done, and we are leaving this matter in your hands, and we are waiting to see what you will do to bring justice. Don't tell us about dialogue when you are not ensuring justice is done. What kind of dialogue do you want for the young people, yet you are killing them and not even offering any meaningful support to their families members? So we say no to politically instigated dialogue. We say no to rhetorism, and we say no to empty promises. We want to see Mr. President walk in the path of justice and accountability. Thank you.